Mashi, karibu tuwe sote. Al-Aqsa ni katika misikiti mitatu mitukufu katika Uislamu baada ya msikiti mtakatifu wa Makka kule Haram na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masjid an-Nabawi kule Madina. Jina lake Al-Aqsa maana yake ni msikiti wa mbali kwa sababu uko mbali na Makka tukufu. Wanawazuoni wengi wanasema kuwa misingi yake ya kwanza iliwekwa Nabii Adam alayhi salam au baada yake kwa kizazi cha manabii waliomfuata. Baadaye Nabii Suleiman alayhi salam aliujenga upya kwa ustadi na heshima kubwa, akamuomba Allah neema tatu, mojawapo ikiwa ni kwamba atakayeswali humo atasamehewa madhambi yake, na hilo limo hadi leo, kwani mwenye kuswali humo hupata thawabu nyingi zaidi tofauti na misikiti mingine ukiacha Makka na Madina. Katika usiku uliotukuka, usiku maarufu zaidi wa Isra na Mi'raj, msikiti huu ulibeba siri za mbingu na ardhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pahala hapo ndipo aliposafirishwa kwa miujiza kutoka Masjidul Haram hadi Masjidul Aqsa, na safari ya mbinguni ikaanzia hapo. Hapo ndipo alipowaongoza manabii wote katika swala, ishara ya kuwa yeye ni muhuri wa utume na kiongozi wa manabii. Kutoka hapo akapandishwa mbinguni katika safari ya Mi'raji. Al-Aqsa basi kawa si ardhi tu, bali ni daraja la mbinguni katika safari ya mtume. Katika mwaka wa 637 miladia, Khalifa Umar bin Khattab aliingia Kudsi kwa unyenyekevu bila fahari wala kiburi. Alipopokea funguo za mji, alihakikisha Al-Aqsa inatakaswa na kurejeshwa kwa ibada. Baadaye katika utawala wa Bani Umayya ulijengwa msikiti kwa umbo linaloonekana leo, pamoja na Quba as-Sughar, kuba la mwamba, ishara ya uzuri wa usanifu wa Kiislamu. Msikiti wa Al-Aqsa licha ya umaarufu wake, lakini msikiti huu umepitia dharuba za vita na uvamizi. Katika karne ya 11 wanajeshi wa msalaba waliiteka Kursi na kuigeuza Al-Aqsa kuwa makao yao, lakini historia haikusimama hapo. Mwanaume shujaa Salahuddin al-Ayyub akaikusanya nguvu ya umma, akairejesha Kursi mnamo mwaka 1187 kwa heshima na uadilifu, na tangu wakati huo Al-Aqsa imeendelea kuwa moyo wa umma, ikipitia maumivu lakini haijapoteza nuru yake. Al-Aqsa si ya watu wa Kursi peke yao kama ambavyo wengi wanadhani, si ya Waarabu peke yao, ni amana ya kila Muislamu mwenye kusema la ilaha illa Allah. Ni ardhi ya manabii, ni kibla cha kwanza, ni mahali pa Isra na Mi'raj. Kila jiwe lake lina hadithi, kila kona yake ina dua, kila upepo wake unanong'ona historia ya karne na karne. Ewe Mola, linda Al-Aqsa. Ewe Mola, ijali baki nuru kwa umma milele. Hii ni historia ya msikiti wa Al-Aqsa, fahari ya umma, taa ya Kudsi na urithi wa milele. Msikiti wa Al-Aqsa sio jengo moja tu kama wengi wanavidhani, ni eneo lote, takribani ekari 35, ni zaidi ya mita za mraba 140,000. Katika moja ya mambo yasiyofahamika na wengi, msikiti wa Al-Aqsa ndio kibla cha mwanzo cha Waislamu. Kabla kuelekezwa kuelekea Makka, walikuwa wakiswali kuelekea Al-Aqsa, ijapo inaelezwa kwa tarehe waliswali kwa takriban miezi 16 au 17 baada ya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Aqsa ndio sehemu ambapo muujiza ulifanyika wa Isra na Mi'raj, Mtume alipoongoza manabii wote katika swala kisha akapaa mbinguni. Mwaka 1969 mtu mmoja aliichoma moto sehemu ya ndani ya msikiti huu na kuharibu mimbari ya kihistoria ya Salahuddin. Tukio hili lilishtua ulimwengu wa Kiislamu. Ni msikiti ambao una minara minne mikubwa inayotumika kwa adhana, iliyojengwa katika vipindi tofauti vya kihistoria. Kwa Waislamu, eneo hili sio eneo la ibada tu, ni alama ya akida, historia na mshikamano wa umma. Kwa miaka yenye utulivu, ilikuwa inashuhudiliwa mamilioni ya Waislamu kutembelea kila mwaka, hasa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ardhi hii ya Kudsi imeishiwa na manabii wengi sana, akiwemo Nabii Ibrahim alayhi salam, Daud alayhi salam, Suleiman alayhi salam, Zakaria alayhi salam, Yahya alayhi salam, Isa alayhi salam